Mama, tayari nishatabasamu nikifikiria vile unatabasamu wakati unasikiza hii. Mama, ombi langu kila siku ni eti Jalali akuweke salama kwa sababu na kuhitaji nikishatimiza ndoto zangu, mama. Na hata kama nitakawia kufika na jua kwako, subira huvuta heri, na kwa hivyo ni heri nitie bidii mama, na lengana na drama vilivyo ulivyonifunza. Juu, hayo machozi ni mimi tu nitayafuta, mapito uliyoyapitia kunilea, nami sitalegea kukuruhusu yapitie tena, mama. Mara kwa mara, wewe huniaminia hata ninapokosa matumaini kwangu mwenyewe. Mara kwa mara, wanipa suluhisho kwa chochote kile kinachonitatiza. Mara kwa mara, wewe hutimiza kila ahadi yako kwangu. Wanijua ninapoliwaza sana, wanielewa iwapo sina la kusema, wanikumbatia ninapokuhitaji. Yani tu, wewe ndio kimbilio langu ninapohitaji rafiki, mshauri na mwalimu. Mama, kwangu wewe ni mambo tosha, mama. Kwangu wewe ni mrembo kidosho, mama. Chafua usijali nitayaosha, mama, wewe ndio nguvu yangu, malkia wangu, mpenzi wangu wa kwanza. Nakupenda jinsi ulivyo, vivyo hivyo nami pia natumai kukushughulikia siku moja. Ndoto tayari ninayo, motisha pia ninayo, matumaini yamo, na muomba Mola nijalie niweze kukutunza vyema unavyostahili, angalau ujawe na furaha usio na kipimo. Tuyavune matokeo yetu kutokana na kilimo yetu, mama. Na wakumbuka wale wote walioongea mabaya kukuhusu, wakisema hautaenda mbali nasi hata Mwenyezi Mungu akituruhusu. Yale maovu waliokutendea, machozi uliolia kisirisiri, mama, niliyaona. We karimu bado ukawapenda, we mkakamavu bado likazana bila kucheza, ukatenda na kutimiza pahali uliweza, na chakula haikuwa ikosa kwenye meza, mama, ulihakikisha tujawahi lala njaa. Sio vyema kulipia mabaya kwa mabaya, ulinifunza hivyo bila haya, mama. Na ukweli ni kuwa, kwa wale waliokukosea heshima hadharani, kwa wale waliokutusi, ukweli ni kuwa nilikuwa nimebeba uchungu moyoni mwangu kwa niaba yako, mama. Nimewasamehe jinsi ulivyowasamehe, na hivi leo mama, jua nakupenda na kuwaza na najikaza, na ipo siku mama, ipo siku story yetu itabaki kuwa tu story yetu.